na presentation yao. Sababu askari wanafaa kuwa watu smart, watu officers ambao ni alert, officers ambao ni clean na wako tayari kwa kazi. Wako alert na ambao wako well endured. Ndio maana unaona wanaweza simama kwa masaa manane bila kuketi ama kutindika. Vile mnavyoona vile wamevalia hawa officers, hiyo ni uniform yao ya kichakani huko jangwani. Msione kama wamechakaa, wamekuwa mazoezi kwa vumbi na nini, na wamevaa nguo light. Hatutaki kuwavalisha nguo ambazo ni mzito mzito kwa saa hii. So mgeni wetu mheshimiwa amemaliza kukagua gwaride, anataka kuresume siti yake, alafu baadaye tutakuwa na march past parade. Wageni wetu tunaomba msimame kwa main dais, ndio mgeni wetu mheshimiwa akae. Asante sana kwa hiyo heshima na taadhima kuu, tunaweza tukaketi sasa.